Simba imefikisha jumla ya mechi 25 ikiwa chini ya kocha Roberto Elvera maarufu kama Robertinho, huku kocha huyo raia wa Brazil akiwa na rekodi zake tofauti zinazombeba ndani ya timu hiyo. Kwenye idadi hiyo ya michezo ya Simba, Robertinho ameweka rekodi ya kuiongoza Simba kucheza mechi 14 za ligi kuu Tanzania bara, na hadi sasa hajapoteza mechi yoyote, si nyumbani wala ugenini. Robertinho mbaye mchezo wake wa kwanza wa ligi kuu ulikuwa Januari 18, 2023 alipoiongoza Simba kushinda nyumbani kwa mabao 3-2 dhidi ya Mbeya City. Msimu uliopita aliongoza Simba kucheza mechi 11 bila kupoteza. Simba ilishinda mechi 9 kati ya 11 ikizifunga Mbeya City 3-2, Dodoma Jiji 1-0, Singida Big Stars 3-1, Mtibwa Sugar 3-0, Yefut 2-0, Young Africans 2-0, Ruvu Shooting 3-0, Police Tanzania 1-6. Kisha ikamalizia msimu kwa kuichapa Coast Union 3-0, huku ikitoa sare 2 dhidi ya Azam FC na ile ya Namungo. Bwana, msimu huu Robertinho ameanza na Azali akifanikiwa kuipa Simba taji la kwanza ikiwa chini yake. Alipongoza Simba kutoa ngao ya jamii akiwavua watani wake wa jadi Young Africans kwa matuta katika finali iliyofanyika jijini Tanga, na katika mechi mbili alizocheza alifanikiwa kufuzu zote kwa njia ya mikwaju ya penalti. Robertinho ndani ya msimu huu bado yuko kwenye ubora wake, akiwaongoza Simba kushinda mechi zote 3 za kwanza, akianza na Mtibwa Sugar 2-4, Dodoma Jiji 2-0, kisha juzi ikapata ushindi mkubwa mbele ya Coast Union wa mabao 3-0. Katika msimu miwili iliyopita, Simba haikuwahi kushinda mechi zote, kwani msimu wa juzi alitoka suruhu na Biashara United, na uliopita kianza kwa sare na KMC. Pia huu ni msimu pekee kwa Simba kuwa na mchezaji mwenye mabao 5 kwenye mechi 3 na hat-trick 1, licha mashabiki kusisitiza kuwa bado timu yao haina kiwango ilichokitarajia uwanjani.